Karibu mpenzi mtazamaji, kwa msingi ni usikio ni mara yake ya kwanza, jiunge nasi kwa kubonyeza kidole cha alama ya subscribe ndipo uzidi kupata habari zetu. Tumeona kwamba Anyang Nyong'o ameweza kutoa taarifa ya huruma. Hii ni baada ya kuweza kuzindua na kutoa taarifa kuhusu kifo ya John ambaye ameweza kufariki dunia. Kwa mujibu wa ripoti yake amesema kwamba alikuwa ni mtu wa maana sana kwenye maisha, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mchapakazi, akisema kwamba namkumbuka kwa vyote vile ambavyo walifanya, moja kwa moja akisema kwamba walifanya vitu vingi na kusaidia basi eneo la Kisumu kuzidi kwenda mbali. Huku nikinukuu alisema hivi: "Condolences message to family of Mzee John Ouko." Hii ni baada ya John Ouko kuweza kupoteza maisha yake, akiweza kusema kwamba John Ouko alikuwa ni mtu wa maana, na akisema kwamba watu wamomboleze kama mtu ambaye alipenda wengi, mtu ambaye alikuwa tayari kuweza kusaidia, na mtu ambaye wengi walimkubali sana katika eneo hilo. Nikinukuu condolence message yake alisema kwamba "I have received with deep sorrow the reports about the death of Mzee John Ouko." Zidi kuwa nasi mpenzi mtazamaji, nikizidi kuletea taarifa zaidi ndani ya msingi. Ni usichamwe mtu, ubonyeza alama nyekundu ya subscribe.